Wapendwa watazamaji wa kipindi chetu, leo ni Ijumaa nyingine katika kipindi cha zamani ya Acoustic Session. Leo tuna mgeni wetu anaitwa Kelvin John. Brother Kelvin, karibu sana. Asante sana. Unajisikiaje kuwepo katika studio zetu za zamani? Namshukuru Mungu na najisikia vizuri kuwepo katika studio za zamani studios. Nipende kuwakaribisha nyinyi ambao mnaotazama kila Ijumaa, and this Friday will be me kwenye hii wa zamani Acoustic Session pamoja na ndugu zangu hawa kutoka wa zamani studio. Usipange kukosa, Mungu akubariki sana. Yeah, nipende kukumbusha kama ilivyo ada yetu, kama ukwahi kufanikiwa kuona vipindi vyetu hapo nyuma, hivi vipindi vinarushwa kila Ijumaa na vinarushwa katika channel yetu ya YouTube wa zamani media. Usiache kusubscribe na comment ukiwa na swali, jambo lolote uliza. Nipende kualika kwenye mbaraka au tazama na ubarikiwe katika Kristo Yesu. Amen. Amen. Nimekufuata Yesu, nimebadilika. Yamepita ya kale, tazama yamekuwa mapya. Rema neema daima zinifuata. Lolote niliombalo kwa jina lako Yesu napata. Moyoni mwangu sina woga mie. Nimezingirwa na nguvu zako. Hata niwapo njiani mie, Bwana, nitaongozwa na neno lako. Si ulisema nisiogope, nisifadhaike kwa jambo lolote? Mimi ninachojua umenificha kwenye mbawa zako. Mimi niko salama, salama kwa Yesu. Na nimepewa uhuru, uhuru na Yesu. Mimi niko salama, salama kwa Yesu. Whoa, whoa. Nimepewa uhuru, uhuru na Yesu. Oh.